Hi. Wakati mwingine maisha kufanya kujihisi kama abiria kwenye gari liendalo kwa kasi. Unatamani kumwambia dereva apunguze mwendo, lakini unakumbuka safari ni ndefu na utaki kufika ukiwa umechelewa. Basi unatulia, lakini ndani una wasiwasi hutulii. Huwezi mwambia dereva apunguze mwendo wala kushuka kwa sababu safari itaganda. Basi unajitia roho na kutulia tena, ila ndani unakumbaliwa na shaka, wasiwasi na tuhuma. Bonju, mume wangu Bonju anajitahidi lakini sijui kama ananielewa kama zamani. Mama, mamangu mzazi, ni mboni ya chicho kumetu. Ananitaji katika kipindi chitalala salama. Nisaliti kwa sababu ya ugumu wa maisha.